high cost of living. My friend, tuambie leo tusiwahi enda maandamano. Sisi maandamano tunaenda sava ifunguliwe upate haki yako. Hizo vitu za high cost of living, sisi bwana tumelima sasa hivi mahindi imeiva. Mimi nimetoka nyumbani leo. Nilitoka China nikapitia nyumbani. Niambiwa mahindi gunia mzima iko hapa kwangu. Kwa hivyo wewe ukiendelea kuniambia unataka ku reduce bei ya unga, ni kama mimi unataka kunikosea. Kwa sababu mimi niko na mahindi gunia hapa naenda kula mwaka mzima. Wajaluo wenye uko hapa, travel enda nyumbani, beba mahindi leta Nairobi. By kesho saa 5 sharp mawe imeanza Jakaranda. Na usiulize mawe imetoka wapi. Na usiulize nani atakulipa. Kwa hivyo tunasema hivi. Tunasikia Ruto anataka kufunga TikTok. TikTok kitu ya kwanza ukifunga, ujue unapeleka UDA at a loss. Kwa sababu watu wa UDA wote ni watu wa TikTok. Gashagwa juzi hapa akiwa kwa swearing ya Deputy President. Gashagwa amesema tu vitu zake tupu. Na hizo vitu imemtengenezea pesa sana kwa TikTok. Ama mkuona. Sasa yeye asha earn pesa kwa TikTok, sasa yeye anataka kutufungia TikTok. Na sisi watu wa Jakaranda hatuna kazi. Tunakuambia Mr. William Samoei Ruto. Sisi kama watu wa Jakaranda hatutaki kazi. Tunataka pesa. Wewe ukikuja hapa Jakaranda tunakuja kuongea na wanabunge wa Jakaranda. Wewe tuletee pesa. Na kama utakuja na pesa, hatunakuja hapa na propaganda zile zinapiganga Mount Kenya. My friend, hizi zenye tumekalia zote hizi magunia hizi ni mawe. Kwa hivyo wewe kuja kama umejipanga na ujue venye huwa tunafanya. Kwa hivyo tunakuambia hivi. Hapa Jakaranda tunataka ukikuja utuletee pesa. Mambo ya kazi Jakaranda hatutakangi kazi. Kuna wenye wametuajiri kazi. Mimi niko kwa payslip, mimi niko kwa payroll. Every month nalipo kurusha mawe. Wewe unataka kuniambia unanipeleka kazi? Kazi gani? Kazi ya mjengo. Mimi nibebe mawe nipeleke wapi? Endu bebe wa Kalenjin wakuja wabebe mawe hapa na hizo meno zako kombokombo. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Wanabunge wa Jakaranda. Huyu mtu anataka kuua TikTok. Mimi ndio member wa TikTok. Sisi hatutauliwa. Wewe huwa TikTok, mimi nitakuwa napiga video zangu kwa FB, natupa kwa FB na napata wafuasi wangu na wananilipa pesa zangu. Wewe ukitaka kuua TikTok, huwa TikTok, ujue utakuwa umeua biashara ya Gashagwa, utakuwa umeua biashara ya Omanga ile ya kutingiza tingiza maneno yake huko. Sabina Chege yako hapo na huyu Ketu wa Ruguru. Oh, hey, Ketu wa Ruguru, ule mwenye alitusi Raila. Aya, kuna mwingine hapa huyu wa Machakos County, huyu mama. Huyu alisema aliondwele yasipitwe. Hao ndio watu wa TikTok. Sisi si watu wa TikTok. Sisi hapa ni mambo ya mawe. Ungesema unasanya mawe yote Kenya, unaenda kutupa China, hapo tungeteta. Ungekuwa umeharibu kazi ya Jakaranda. Lakini jumawe bado yuko hapa Jakaranda. Sisi hatubanduki, hatustuki, sisi tuko nawe bamba tu bamba. Kwa hivyo mimi naambia Raila Muludinga, toa wale wasomi huko. Na naambia wa Kenya, kama utaenda maandamano, haki yako hautapata. Kwa sababu hapa Kenya, daktari ndio mtu ambaye amepiga kalamu miaka karibu 12. Na akitaka aongezewe tubo kwa mshahara yake, analala tao anapigwa na tia gasi. Wewe hujasoma, hauna technical job yoyote kwa kichwa yako na umekaa hapa Jakaranda, atunasema maisha itateremka bila kuenda maandamano. Kama mwenyameenda shule ndiye anaenda maandamano ndio mshahara yake iongezwe tubo. Na wewe utaki kwenda maandamano na hujasoma, utapata haki yako namna gani? Kwa hivyo mimi nawaambia hivi. Kesho by saa 5 tuko hapa na mawe bampa tu bampa. Mwendo itaanza pale tunaenda mpaka Dono. Mwenye atafika hapa wa kwanza ndiye atapata mshahara. Asanteni sana. Asante mheshimiwa.